Asante sana Mr. Speaker. Umos Jakababa, 1 hour. Mimi kama Umos Jakababa 1 hour na support William Samoei Ruto 100%. Ruto wefanya kila kitu yenye unaweza fanya. Ruto anabomoa nyumba, Ruto anafanya kazi. Polisi amepigwa ngumi, Ruto anafanya kazi. Gasago amenyimwa ndege, Ruto anafanya kazi. Ruto fanya kazi. Walisema si uchawi, ni maombi. Wakatuimbia ile mambo ya tene. Ati sahi Ruto ni mbaya. Ruto fanya kazi. Na sahi kama unajua wewe ni landlord, kama wewe ni landlord. Watu wa Mount Kenya manyumba zao zimebomolewa. Single room 10,000. Single room sahi ikuwa 10,000. Single room ikuwa 10,000. Si nyumba zao zimebomolewa. Wakasema si uchawi, ni maombi. Ati sahi mtu anapinga Ruto. Mimi hata ningeomba Ruto aende miaka 5 na aende ingine tena. Ndio Wakenya waumie zaidi. Ati sahi kabila yenye naumia Kenya ni moja. Ati watu wote wanasikia vizuri. Watu wa Mount Kenya ndio wanaumia. Aje? Kwa nini? Wakati Kibaki alikuwa kwa kiti, hawakuwa naumia. Uhuru amekuwa, hawakuwa naumia. Ati Ruto ameenda miaka 1.5, wameanza kulia. Watu si wajenga bwana. Na hii naambia Frilix sema hapa Jakaranda. Mupende musipende. Mutembee uchi. Mukunie. Mambo ya finance bill itapita upende usipende. Kama Ruto ndio president, hii naambia free. Itapita. Ati Ruto ni president. Ati wabunge waungane wote wa UDA Waazimio. Ruto akisema inapita. Ati usilali usiku utembee. Uende maandamano itapita. Nani ajui Ruto? Nani ajui Ruto? Ruto akisema ni left, ni left. Akupata right. Watch. Ati bado kunakuja watu hata tunaongea. Ati mambo ya finance bill. Ati wabunge waungane isipite. Naambia nikisema hapa, upende usipende, waungane wasiungane, itapita. Na ikipita condom itatoka from 50 to 100. mukati sahi ni 65, itafika 100 upende usipende. Chumvi ni 10 bob. Itafika 30 upende usipende. Sikari itapanda upende usipende. Serikali ya William Samoei Ruto. Wakikuyu wakasema wao. Uhuru alikuwa mlevi. Alikuwa anavuta bangi. Alikuwa anakunywa pombe. Heri Uhuru mara 100. Heri Kibaki mara 500. Serikali ya Ruto. Tutaumia tupende tusipende. Naye anafanya na kifua. Ruto anafanya na kifua. Akisema ni huku, akupate huku, na kuna masoja wake. Ukiona Suri anafanya kitu, sio Suri anafanya, ni Ruto anafanya. Suri akifanya kitu, sio Suri anafanya, ni Ruto. Ati saa hii mnatuambia, bwana, serikali ya Kenya saa hii, bora uamke asubuhi, utembee, uende ulale. Tena kesho amuke. Utafanya hivyo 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 na hadi ukufe uende chini. Ati unangoja saidi ke Kenya? Hakuna. Sahi hakuna. Tutaumia. Mulikubali Ruto akakuwa president ya hii Kenya. Ati bado mnasema oh tutasaidika wapi? Hakuna. Sahi Gasawa anasema ati Ruto ni mbaya. Na watu wa Mount Kenya hii naambia free. Nyinyi msipochunga mutakuwa upizani. Na imeanza. Uhuru ni president. Uhuru si alikuwa president. Sahi Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa president ya Kenya. Sahi kila kitu yake analipa. Na ndiye alikuwa president ya Kenya. Ruto ni Ruto. Ruto ni Ruto tu. Anafanya vitu zake na kifua. Polisi alipigwa. Watu wakiona. Hadharani. Hakuna kitu alifanya. Akatoa pesa, akatoa.
Bwana Kenya. Kenya ndio kuna freedom. Kenya kuna freedom. Hata muda pote unapiga mtu unaoa. Watu wanapita tu. Anaona muda anapigwa kama polisi alikuwa anapigwa. Na hakuna mwenye alikaribia. Na hata mimi ningekuwa hapo singekaribia. Tunaangalia nyuma, kitu ya nyuma. Hata walikuwa tufanya hivyo. So imefika wakati watu wa Mount Kenya muanze kulia. Munalia nini? Sijui nimesikia wamekuja na ati Limuru 3. Ati kweli Limuru 10. Ati kweli Limuru 20. Ikuwa Limuru 30. Ruto akisema ni wewe. Uhuru aliongea na nyinyi. Pigeni Raila Amolo Odinga kura. Mukasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Raila ni mchawi. Ruto ni Yesu Kristo. Ruto ni Mungu. Ruto ni nabii. Ati sasa hivi unatuambia ati mwenye mulisema ni Mungu, nabii, Yesu mwenye, yani Yesu. Yani Ruto alitupwa kutoka juu akakuja tu kupambla. Wakasema bas. Raundi Kenya. Tutasikia vizuri. Na sasa hivi nimesikia Ruto amesema amepewa ria. Wajenge ghorofa Isili. Hadi kwa Kisumu. Akwe Kisumu anaona. Kenya. Na wewe mzaliwa Kenya. Unaishi Kenya, fanya kitu. Utafungwa maisha. Unapata mtu anatoka South Sudan, anaingia Kenya. Anatoka Uganda, anaingia. Hakuna free kushinda kila mtu. Wewe Mkenya umezaliwa Kenya. Fanya kitu, ufungwe maisha. So tuaje kudanganyana. Rigathi Gachagua, deputy president ya William Samoei Ruto. Ruto, nyanyasa huyo Gachagua kabisa. Nyanyasa huyo. Hiyo kitu haikuwa yake. Alinunua na pesa. Pesa sasa inaisha. Akatuambia UDA ni kampuni. Tuliambia UDA ni kampuni. Ati saa hii, ati kampuni inafiririka. Kampuni ya UDA, bado inafiririka. So mimi kama mosi ya kapawa 1 hour. Naongea ni kijigamba. Niko na chama chetu cha ODM Iluo Nyanza. Watu wa Mount Kenya, muko na nini? Muko na nini? Muko na Jubilee wapi? Ruto, yani mtu anakupea nyumba. Sikia, kama unakuta hawa watu wa Mount Kenya ni majinga. Ya, mtu anakuja kwa boma yako. Anakuambia hii nyumba yako. Inanyesa. Mimi hapo penye inanyesa nitachukua kitu ingise. Niingize ndani isinyese, lakini kuna nyumba nimeweka mahali. Wewe toka tu, usibebe hata nguo. Toka. Watu wa Mount Kenya wakatoka wote, wakaenda Rift Valley. Asa hii, munalia. Munalia nini? Bado, Ruto, nyanyasa watu wa Mount Kenya. Ujanyasa Gachagua, ajalia. Wakati ulikuwa, Ruto alikuwa na konda. Gachagua alikuwa anaona hapa. Ati sasa Ruto ameanza kuleta tumbo, ati Gachagua analeta, ati tunanyanyaswa. Bado. Sasa nimalizie. Sawa, kata hiyo yangu ni tayari, hiyo yangu ni